Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea jinsi ya kupika sosi ya nyanya, yani tomato sauce, ambayo tatumia kwenye mapishi aina mbalimbali. Na mimi nimetumia nyanya kubwa za aina hiyo, lakini unaweza kutumia nyanya zozote ulizokuwa nazo. Na tazikosha hapo kwenye maji ya umoto wa vuguvugu, lakini pia unaweza kuzikosha kwenye maji ya baridi au pia kuziroweka kwenye maji na siki, yani vinegar, kwa kiasi ya muda wa dakika 10. Na pia kama hutopenda ziwe na maganda, unaweza kuzichemsha kidogo, yani kuziblanch na ukazitoa maganda. Kwa hivyo hapo nyanya zetu tayari safi, takata, na unaweza kukata size yoyote utakayopenda mwenyewe. Mimi nimependelea kukata kama hivyo. Okay. Na hakikisha kama una sufuria kubwa ya kupikia nyanya, kwa sababu unataka ziive zote sawa sawa na kwa haraka. Okay. Kwa hivyo mimi hapo kwenye sufuria langu nimeshazieka nyanya zangu na nimeanza kwa moto mkali, yani moto wa juu, ili nianze kupata mvuke kutoka chini kwa haraka. Okay, taendelea hapo wakati nyanya zimeanza kujipika. Mimi nitaanza kukata viungo vingine, na nimetumia hizi pilipili boga nyekundu ambazo sio lazima, lakini mimi napenda kutumia kwa sababu zinaleta ladha nzuri kwenye sosi yetu na pia kuongeza rangi. Kwa hivyo nitatumia 2, na pia kama utataka kutoa mbegu unaweza kutoa, kwa sababu mbegu zinachukua muda, ni tabu yani kuzisaga, lakini mimi napenda kuziweka mbegu kwa kuongeza ladha na harufu kwenye hii sauce, lakini kama hutopenda unaweza ukazitoa. Okay, na tatumia pia kitunguu cha manjano. Kwa hivyo teka pilipili boga, na muhimu sana uwe unazigeuza hizi nyanya kila baada ya muda, ili ziwe zinapikika zote sawa sawa, yani kama hivyo. Unaona kidogo shaanza kutoka moshi kwa chini. Mimi nitaendelea na kukata kitunguu. Kisha kukata kitunguu changu nitakiweka, na huwa napenda kutumia kitunguu cha manjano kwa sababu ni kitunguu kitamu, yani kina ladha ya utamu, kwa hivyo kinaongeza ladha kwenye hii sauce. Unaweza kutumia cheupe, sijawahi kutumia chekundu, kwa hivyo siwezi kukushauri, ni kitu ambacho wewe ujaribu mwenyewe. Okay, kwa hivyo tutapika kwa moto mkali hapo kiasi dakika 7 mpaka 10, na tukiwa tunageuza kila wakati. Unaona nyanya za chini zishaanza kujipika, nyingine zimeshatoka maganda pia kama hivyo. Okay, kisha kufika baada ya dakika 10 kwa moto mkali, utazifunika, utapunguza moto, utaanza ziwe moto wa kiasi, utazipika kiasi dakika 30. Wakati huo sisi tutamenya kitunguu thomu na kukata tangawizi mbichi. Baada ya dakika 30, naona nyanya zetu zina maji mengi, yani supu nyingi, kwa vile tumezifunika. Kisha baada ya dakika 30 tutazifunua. Sasa hivi tutazipika bila kufunika, ili humvuke na hii supu ikauke. Hapo mimi nimetumia chumvi ya mawe ilosagwa, yani sea salt, kiasi kijiko 1.5 kikubwa, na sukari vijiko 2. Na sio lazima kuweka chumvi na sukari wakati wa kupika, lakini mimi wanapenda kwa sababu inakuwa ni rahisi sana kwa watoto wakitaka kupika. Inakuwa sauce iko tayari, ina ladha, wao ni kuongeza tu chochote utakachotaka. Kwa hivyo taipika kiasi dakika 30, na katika zile dakika 30, zile dakika 10 za mwisho ndo nitaweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi, kwa sababu sitaki ziive sana. Nataka ile ladha ya kitunguu thomu hasa itokeze kwenye hii sauce. Na pia sitotia
aina yoyote ya herbs, yani majani kama oregano au basil, yani mrehani, ambayo inatumika sana kwa pasta. Kwa vile nataka kuitumia hii sauce kwa mapishi mengine, huwa natumia kwa mchuzi, natumia kwa makaroni, natumia kwa stews. Inakuwa rahisi kwa sababu inakuwa ladha yake ni neutral. Okay? Kwa hivyo hapo katika zile dakika zetu 10 za mwisho, au utapika mpaka maji yapungue kiasi nusu ili sosi yako iwe nzito. Kwa hivyo tushaizima hapo na ngoja ipoe kidogo, alafu ndo tusage. Lakini kama utapenda kusaga wakati bado imoto, unaweza kusaga bado imoto. Kwa hivyo utaweka kwenye blender. Mimi nimependa uzito wa namna hii, lakini unaweza kuipika zaidi ili ikawa nzito zaidi. Na nimesaga kwa kiasi mara 3. Ukiwa msimu wa nyanya kama hivi, mimi huwa napenda kufanya, na pia wakati kama kabla Ramadhani huwa napenda kufanya hizi tomato sauce ili nipate kutumia kwa urahisi. Kwa hivyo uzito niliotaka mimi ni kama huu unavyoona. Utaweka kwenye bakuli au chombo chochote kikubwa ili ipate kupoa kwa haraka. Usiweke kwenye container ikiwa bado imoto. Okay? Na wakati tulipokuwa tunangoja sosi yetu ipoe, watoto wakataka kupika pasta. Wanapenda sana kuitumia hii sauce kwa pasta kwa sababu inakuwa tayari kila kitu inayo, wao ni kuongeza tu. Kwa hivyo kulipikwa pasta hapo, na mimi sasa hivi sosi yangu iko tayari shapoa. Naitia kwenye mifuko. Kama unayo nafasi kwenye freezer, unaweza kutia kwenye vichupa vidogo vidogo au vibakuli vyenye ufuniko, lakini mimi sina nafasi ya namna hiyo, ndio maana napenda kuweka kwenye mifuko. Na kila mfuko huwa naweka kiasi vikombe 2.5 ambavyo vinakuwa ni sawa sawa nikiwa nataka kupikia mchuzi au nataka kupikia pasta. Kwa pizza huwa nafanya nusu yake. Kwa hivyo tutatoa hewa yote humu ndani kabla haujafunga huu mfuko. Sasa hivi kwa tayari. Tamaliza mifuko yangu yote. Alafu taweka kwenye container kama hivi na kuweka kwenye freezer. Na hii inakaa muda mrefu, nafikiri mpaka miezi 3 inakuwa nzuri, lakini mimi haifikishi miezi 3. Sasa hivi wiki na sosi zangu zote zishakuisha tayari. Okay. Asanteni sana kwa kuwa nami, lakini leo kwa bahati mbaya sitokuandikieni kwenye description box kwa sababu hili pishi ni kitu ambacho mwenyewe utakisia utakavyopenda na utaweka utakachokipenda. Kwa hivyo sitokuandikieni viungo na vipimo. Kwa hivyo nimeweka kwenye freezer kiasi kwa siku 1 usiku, na baada hapo nimetoa, nimeweka kwenye mlango kama hivi. Asanteni sana kwa kuwa nami, na watakia siku njema. Karibuni tena.